Mheshimiwa Spika, asante kwa nafasi ulionipa. Masuala ya ili na mimi niweze kuchangia hii wizara muhimu, wizara ya nishati. Mheshimiwa Spika, masuala ya kiujumla ambayo niliyoyaona, moja ni kwamba taarifa ya waziri imeacha baadhi ya mambo muhimu sana ambayo wabunge tulitaka tuyasikie. Lakini taarifa ya kamati ibara ya 2.4 na kielezo cha 3 imeripoti mkanganyiko wa takwimu. Kwa hiyo ni vizuri na yenyewe hizo takwimu zikafanywa. Tayari serikali imekushalipa kwenye mradi huo na tayari mradi huu umefikia 27.1. Hizo ni kazi nzuri ya serikali ya kupongezwa. Lakini nimeona pia kwamba kwenye eneo la mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ni kama unaelekea mwisho, ni kama umeelekea mwisho sasa, na malipo ni kama yamekwisha, na wenzangu wamesema hapa mpaka sasa hivi malipo ya CSR bilioni 270 taji bilioni 822 haijalipwa. Na Mheshimiwa Spika, iwe mchana iwe jioni, hizi fedha za Watanzania lazima zilipwe. Hata kama kuna sarakasi kubwa kiasi gani, hizi fedha za Watanzania lazima zilipwe. Na waziri leo atuambie hizi bilioni 270 za CSR na bilioni 822 za ucheleweshaji wa miaka miwili na nusu uliofanywa na kampuni hilo kuhakikisha kwamba zimelipwa fedha hizo za Watanzania, na hapo hatuta katika vitongoji vyangu vingi, vitongoji 15 bado havijaanza, kule Ngugu, kule Mumunu, havijaanza. Mheshimiwa Waziri, tafadhali hii miradi sasa ianze ili wananchi katika vitongoji vyote kama tulivyonuia kama serikali wapate. Wenzangu wamezungumzia hali ya upatikanaji wa umeme na wamesema kuanzia Januari umeme umeanza kuimarika, na mimi napongeza sana jitihada hizo, na hasa Mheshimiwa Waziri ulipoingia tukaanza kuziona jitihada za makusudi. Kwanza, usimamizi makini wa kuhakikisha kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere linakamilika, na sote tumeshuhudia uzalishaji wa umeme. Tukaanza kuona jitihada hizo, ukaanza kufuta mpaka likizo ya watumishi wako na wewe mwenyewe, likizo za sikukuu, kuhakikisha kwamba umeme unapatikana. Lakini kulikuwa na sarakasi nyingi sana pale TANESCO. Kwa mfano, waliajiriwa watumishi 6 bila usaili wowote, bila ushindani na bila hata kutangazwa, na hawajulikani hata waliletwa kutoka wapi na waliletwa kwa ajili ya nini kwenye shirika muhimu kama lile, na hasa hao. Lakini pia kuna watu wa utekelezaji wa kampuni hata EULA yenyewe haikutekeleza majukumu yake sawasawa katika kuisimamia TANESCO katika kuhakikisha kwamba umeme unapatikana. Sasa sarakasi hizo zote, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hasani kwa kumuondoa waziri aliyekuwepo hapo wa nishati. Ya TANESCO na kukuteua, nimpongeze Mheshimiwa Rais kukuteua wewe Doto Biteko Mashaka Biteko kuwa waziri wa nishati, ambaye umeonyesha uadilifu mkubwa na unyenyekevu mkubwa sana kwa wananchi, kuwajibika kikamilifu, na tunataka mawaziri wa aina yako. Sasa dhibiti hitilafu za umeme zinazo Sewa Songasi umefika kwenye maeneo zirejeshwe kwenye, na hivi vituo virejeshwe vifanye kazi kama vilivyokuwa vinafanya dhamani. Na mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tueleze leo tunaona. Asante. Asante sana. Shukrani. Mheshimiwa Joseph Kashie Kumsukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika. Mheshimiwa Joseph Atsinkamba Kandega ajiandae. Ulifanya vizuri benki, sasa ukija kutuzamisha huku nadhani hatutaelewana. Bunge lijalo ukifanya vibaya tutakushughulikia vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie mambo machache. Na kwanza, Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza. Hali ya umeme kwenye TV na watu wanaoona ya nyuma pale ulivyokuwa unaingia, tulikuwa kwenye hali mbaya sana. Mungu awabariki sana, muendelee kufanya kazi vizuri. Na hii Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati, nina baadhi ya mambo nataka kukushauri. Ni vizuri kuna baadhi ya sehemu si nzuri humo TANESCO, fanya rishafo. Ulishapewa hilo rungu na Mheshimiwa Rais, tunaona kuna sehemu ambazo si nzuri. Mimi nitatoa mfano sehemu moja tu. Sehemu moja tu, nenda kaangalie mkataba wa uwekaji umeme wa mji wa serikali. Umeme wa chini ule mnaita kizungu underground, au sio? Ule umeme kwenye mikataba ya kuomba kwenye tenda, yani mtu wa mwisho alikuwepo 37, 39 na 41, lakini kwenye kusaini mkataba umesainiwa kwa 55 bilioni. Yani bilioni 14 zimeongezeka kutoka wanakojua wataalamu. Sasa mimi nakushauri tu, nimo muda mrefu, naomba uende kwenye manunuzi mle, angalia na kwenyewe kuna watu rekebishe ili pakaa vizuri. Na moda nzuri, anzia huo mji wa serikali umeme wa underground, utagundua kitu kilichofanyika. Swala la pili, Mheshimiwa Speaker, sisi tunatoka vijijini na wabunge wenzangu wengi tunatoka vijijini. Tulianzisha vituo vya kuwasaidia wananchi wetu kule vijijini, lakini ghafla vikafungwa, watu waanze kushughulika na simu aliyosema Mheshimiwa Mpina. Natoa mfano jana tu, sisi na Nyeunge tuko jirani, kumetokea shoti ya umeme, nyumba imekata umeme na kurudi zaidi ya mara 10. Tunapiga, watu wanapiga simu Dar es Salaam, simu haishikwi, nyumba imeungua mpaka imeteketea. Tulikuwa na kituo cha Nzera ambacho kilikuwa kinaweza kufanya kila kitu, kimenyang'anywa mamlaka mpaka upige simu Dar es Salaam. Hii sio sawa. Sisi tunakoishi, tunaishi kwingine kuna umeme lakini hakuna network ya simu. Sasa ni vizuri vituo hivi, kwa sababu mmesambaza umeme vijijini kwa watu maskini, ni lazima kuwe na sehemu ambazo mtu anaweza akakimbia kwa miguu, si lazima apande nauli ya magari. Lakini swala la pili na tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuchangia kuhusiana na swala la gesi. Mimi ni mjumbe, tumeenda India tumeona, tumeenda Dar es Salaam tumeona. Mheshimiwa, wenzangu wamesema ukitaka kuweka gesi leo kwenye vile vituo viwili vya Dar es Salaam unaenda saa 9 usiku. Tumefika pale saa 8, saa 5, watu wanaongea kutuelimisha. Wale watu waliopanga foreni wanasema hivi, hawa ni wabunge au ni kina nani? Wamekuja kufanya nini? Hatuna shida wabunge, tunataka gesi. Masaa 9 mtu anakaa kwenye foreni kwenda kujaza gesi. Sasa mimi nashauri Mheshimiwa Spika, kitu kizuri huwa kinaanzia kwenye serikali. Na ukiangalia masharti, yani wale wenye sheri, wale ndio watengeneza mfumo. Hii mifumo inaweza kutengenezwa na mtu yoyote, kwa sababu hakuna kitu kigeni. Kwa mimi jini asiniliangalia mara moja tu, hata ukinipa gari lako leo na kuundia tu. Sasa masharti yamewekwa kwenye kituo, bei anapanga yeye na bei ya gesi yeye, kutengeneza mfumo yeye. Kitu kizuri ambacho nilijifunza, Mheshimiwa Mwenyekiti, gari kama V8 kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma, ukitumia mafuta utatumia kama shilingi 500,000, lakini ukitumia gesi utatumia shilingi 40,000 na 1094 kwenda na kurudi. Sasa kwa sababu tunahangaika na Mr. Kichere sana kwenye matumizi mabovu ya serikalini, ninashauri Mheshimiwa Spika, ma-VAT yote ya mawaziri tuyafunge mfumo wa gesi, kwa sababu kwanza sasa hivi muda mwingi mko Dodoma. Sasa kwa kubana matumizi, tukiwapiga yale mamitungi kule nyuma, msafiri hata kila wiki kwenda mara 3, serikali itakuwa imesave kutoka 480 mpaka 1097 kwenda na kurudi. Na gesi mtakuwa na uhitaji kwa sababu ya zile ruti zenu. Mheshimiwa, kengele ya pili, Mheshimiwa. Ya pili. Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa, naunga mkono hoja. Asante sana. Mheshimiwa Deodatus Philip